Tugeukie katika kipengele cha mjadala wa siku. Tugeukie katika mjadala wa siku, ambapo mjadala wa siku ya leo unasema kwamba Simba Sports Club, tatizo ni kufunga mabao au ni tatizo la mfumo? Simba inacheza vizuri, lakini kwa nini haifungi? Tatizo liko wapi? Leteni maoni hapo, leteni maoni. Tatizo liko wapi? Wanasoka, nyie mnaona tatizo liko wapi? Huu ndio mjadala ambao inabidi tujadili sisi kama mashabiki kwa ajili ya kuisaidia na kuiokoa timu yetu iendelee kuwa ya kimataifa, iendelee kufanya vizuri. Na timu, kama kuna changamoto ambayo inaendelea katika timu, basi waweze kufanya maboresho kutokana na kile ambacho kimeonekana katika mashindano ya Sekafa Kagame Cup yanayoendelea pale nchini Rwanda, ambapo Simba imecheza mechi 2 bila kufunga, wakitoka 0-0. Kwa hiyo Simba imecheza na mechi ambazo imeonyesha uimara wa kiulinzi, lakini imekuwa na shida ya kuvunja ngome za wapinzani. Simba ina tatizo la washambuliaji? Ni miongoni mwa maswali ambayo tunapaswa kujiuliza kama wanasoka. Hili ndilo swali kubwa kwa mashabiki. Na mashabiki wengi wanaangalia eneo la ushambuliaji na kusema timu inatengeneza nafasi, lakini hamna mtu wa kumalizia. Hakuna mtu wa kumalizia pale ili aweze kufunga mabao. Na katika soka, mshambuliaji hapimwi kwa kukimbia au kushika mpira peke yake, bali mshambuliaji anapimwa kwa kufunga nafasi moja kati ya 2 au 3 anazopata, na mshambuliaji anapimwa kwa kujua kukaa eneo sahihi la kufunga na vile vile kutulia kwenye pressure. Kwa hiyo mshambuliaji kama ana uwezo wa kutulia kwenye pressure, basi hapo ndipo anaweza kupimwa. Rajabu Mgongwe anasema radio gani hii dada? Hii ni Imbanasi Online Radio. Tunapatikana Dodoma, Tanzania. Na tatizo linaloonekana ni kwamba Simba mara nyingi inafika kwenye eneo la mwisho, inapata nafasi, lakini uamuzi wa mwisho unakuwa dhaifu, wanasema. Anyway, tuendelee. Kocha Steve Barker amewahi kukiri kuwa Simba inahitaji kuboresha umaliziaji baada ya kutengeneza nafasi nyingi lakini kushindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwenye umaliziaji kwa Simba wana changamoto. Kwa hiyo katika usajili ambao unaendelea ni vizuri wakaangalia katika hicho kipengele cha umaliziaji ili kuweza kuiboresha timu iendelee kufanya vizuri. Tukiangalia hoja nyingine, au tatizo ni mfumo wa kocha? Mfumo wa kocha wa Simba, kwamba mfumo anaotumia labda wachezaji wanashindwa kuendana na mfumo wake. Hapa ndipo mjadala mkubwa unakuwa hapa. Wapo wanaosema si washambuliaji pekee, mfumo nao una tatizo. Kwa nini? Kwa sababu mshambuliaji mzuri anahitaji huduma. Changamoto ambazo zinaweza kuonekana: viungo kuchelewa kuingia eneo la hatari, winga kushindwa kushambulia nafasi nyuma ya mabeki, mipira mingi kucheza pembeni bila kuwa na pasi ya mwisho, na mshambuliaji kubaki peke yake mbele. Na kama mshambuliaji anacheza dakika 90 bila kupata mipira ya maana, lawama zote haziwezi kwenda kwake. Lazima ni kutegemeana jamani. Kwa hiyo wewe huwezi kucheza na mpira peke yako. Hakuna mtu wa kukupokea. Hakuna, umepata mpira lakini kule mbele hakuna mtu wa kupokea, wa kumalizia, wa kufunga bao. Hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo msiwalaumu jamani wachezaji. Anaweza akapata mpira wa maana lakini hakuna wa kumalizia. Rajabu anasema, vipi dada, Yanga yangu imesajili wachezaji wangapi mpaka sasa? Yanga yangu. Haya, wenye Yanga yao mtawaambia nini sasa? Kwa mujibu wa matangazo rasmi yaliyotolewa hadi sasa, klabu ya Young Africans imetangaza wachezaji wapya 3
kwa ajili ya msimu wa mwaka 2026-2027. Hawa ni wachezaji. Kuna Sheikh Ibrahim Toure ambaye ni mshambuliaji, kuna Albert Kangwanda ambaye ni winga, kuna Hussein Zakoun, huyu ni beki. Na baada ya hapo Yanga pia ilitangaza usajili wa mshambuliaji wa Namibia Peter Shalulile. Kwa hiyo hivyo idadi ya wachezaji waliotangazwa rasmi imefikia 4. Wachezaji wa 4 hao ni wachezaji wa nje bwana, ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans. Wanasema Yanga usajili wanaofanya wanataka kuwa tishio. Kwa hiyo tukiangalia katika kipengele kingine hapa, tukiendelea kuchambua mjadala wa siku, Said Salumu anasema Simba anacheza lini Kagame? Simba Kagame anacheza kesho na Singida wanacheza kesho. Kwa tukiangalia tatizo la Simba ni namba 9 au ubunifu. Mjadala bado unaendelea. Simba kuna tatizo gani? Kuna changamoto gani? Kwa nini wanacheza mpira mzuri lakini hawafungi kwa hizo mechi mbili ambazo zimefanyika pale Kagame? Huu ndio mjadala muhimu zaidi. Wanaosema tatizo ni mshambuliaji, hoja zao zinaweza kuwa kwamba Simba inahitaji kila striker na mechi kubwa huamuliwa na mtu wa kufunga. Nafasi zilizokosekana kwenye hatua za kimataifa lazima mtu amalizie chache zinazopatikana. Mfano, timu inaweza kutawala dakika 80 lakini ikakosa bao na mpinzani akapata nafasi moja na vile akafanya nini? Akafunga. Mnaweza mkatawala mpira muda mrefu ila mpinzani akipata nafasi moja tu goli tayari. Na wanaosema tatizo ni ubunifu, hoja zao zinaweza kuwa kwamba Simba haina tatizo la kutengeneza nafasi pekee, bali ni aina ya nafasi. Na mipira mingi inaweza kuwa rahisi kwa mabeki kuisoma, na vile hakuna pasi nyingi za kupasua ulinzi. Wanataka kuona kwamba kiungo anayepiga pasi za mwisho, winga mwenye uwezo wa mmoja na harakati nyingi ndani ya boksi. Harakati ziwe nyingi lakini zizae matunda. Hicho ndicho wanachotaka kukiona mashabiki bwana. Saa ngapi wanacheza? Saidi anauliza. Sawa, tukiangalia kitu kizuri cha Simba ni ulinzi. Licha ya malalamiko ya mabao kutokana na mashabiki ambao wamekuwa wakilalamika sana, mabao hakuna, lakini wamejilinda bwana. Mabao hakuna ila na wenyewe hawajaruhusu nyavu kuguswa. Nyavu zao hazijaguswa licha ya kwamba hawajafunga bao lolote. Kwa hiyo katika safu ya ulinzi wako imara, wako vizuri. Saidi Salum, nikijibu swali lako ni kwamba mechi ijayo ambayo inachezwa kesho kati ya Simba Sport Club dhidi ya Singida Black Stars katika kombe la Sekafa Kagame Cup itachezwa kesho Ijumaa tarehe 31 mwaka huu 2026 saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Amahoro Kigali, Rwanda, saa 11. Sawa, licha ya malalamiko ya mabao ambayo mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba Simba inacheza vizuri lakini hawapati mabao, Simba imeonyesha upande mzuri wa kujilinda. Na katika Sekafa Kagame Cup, Simba ilicheza sare bila kuruhusu bao dhidi ya wapinzani wake, lakini changamoto ikawa ni upande wa kufunga. Hii inaonyesha timu ina nidhamu ya ulinzi,
timu ya Simba ina nidhamu ya ulinzi na ina mfumo wa kuzuia unafanya kazi. Wana uwezo mkubwa wa kuzuia magoli yasiingie katika nyavu zao, na tatizo kubwa ni kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hiyo ndio changamoto walionayo Simba kwa sasa. Tukiendelea kujiuliza maswali. Je, Simba inahitaji usajili mpya? Mashabiki wengi wanauliza. Wengine wanasema kwamba katika usajili wa msimu huu hapa Simba wamechemka kwa kweli. Jacob Magaga anasema nawapata vizuri kabisa kutoka Ubungo, Dar es Salaam. Asante sana Jacob kutoka pale Ubungo. Mashabiki wanauliza, tununue mshambuliaji au tusubiri mfumo ukae? Ni maswali na majibu. Maswali ambayo mashabiki wamekuwa wakijiuliza. Imelda anasema nilikumisi sana jamani mama mtoto. Asante sana. Kama watanunua mshambuliaji, faida watakayoipata ni kwamba anaweza kuongeza ushindani na anaweza kubadilisha mechi ngumu. Hatari watakayoipata ni kwamba kama mfumo haumpei nafasi huyo watakayemnunua, hata mshambuliaji mpya atateseka. Kama mshambuliaji apewi nafasi ya kucheza, na yeye atateseka hata kama wakimnunua. Na kama wataboresha mfumo, faida ni kwamba wachezaji waliopo wanaweza kuanza kufunga magoli na timu inakuwa na suluhisho zaidi ya mtu mmoja. Kwamba umeshindwa kufunga magoli lakini fulani naye ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo maswali kadhaa ya kujiuliza wewe kama mwanasoka, wewe kama mwana Simba. Simba inakosa mshambuliaji wa kiwango au inakosa mfumo wa kumtengenezea mshambuliaji nafasi? Ni kwamba haina mshambuliaji wa kiwango au inashindwa kumtengenezea nafasi? Ni swali la kujiuliza hilo. Na swali la pili la kujiuliza, kocha apewe muda kujenga mfumo au mashabiki wanataka matokeo sasa? Mashabiki wenyewe wanakuambia kwamba kwa nini tuwape muda wakati waliosajiliwa ni wachezaji, sio wachanga, ni wachezaji ambao pengine wametoka kwenye timu nyingine kubwa, walikuwa wanacheza, mazoezi wanafanya. Kwa nini wakija huku washindwe kuendeleza kile walichokuwa wanakifanya kule? Kwa nini wapewe muda? Swali la tatu la kujiuliza, katika dirisha hili Simba inapaswa kusajili nani? Mshambuliaji, kiungo mbunifu au winga? Simba imsajili nani? Swali la 4 na la mwisho la kujiuliza, mwanasoka, je, timu inayotawala mchezo lakini haifungi inaweza kutoa ubingwa? Hayo maswali mengine yote wewe jijibu. Mimi naomba tu unijibu hili swali hapa. Timu inayotawala mchezo lakini haifungi inaweza kutoa ubingwa? Mnipe majibu hapo na mimi nipate kujifunza jamani, maana timu inacheza vizuri lakini sasa haifungi. Shida inakuwa ni nini? Na je, wanaweza kutoa ubingwa kwa mchezo mzuri uwanjani lakini hakuna mabao? Shusha komenti yako hapo na sisi wengine tujifunze kupitia wewe. Na kwa kuhitimisha sasa mjadala huu wa siku ya leo, tunasema kwamba Simba haionekani kuwa na tatizo la uwezo wa kucheza. Haionyeshi kuwa na tatizo hilo tatizo la kucheza mpira pekee. Tatizo kubwa ni kubadili utawala wa mchezo kuwa mabao. Nafasi wanazozipata kuzibadili kuwa mabao, hapo ndipo palipo na changamoto. Na ulinzi unaonekana kuwa na msingi mzuri, lakini kwenye mashindano makubwa kama Sekafa na Cup na CAF, timu lazima iwe na mtu wa kuamua mechi. Simba ina injini nzuri, lakini swali ni je, ina dereva anayejua kufikisha mpira mpaka mwisho wa safari? Mjadala tunaumaliza kwa namna hii hapa. Simba ina injini nzuri, lakini swali linakuja, je, ina dereva anayejua kufikisha mpira mpaka mwisho wa safari?